Wira ni wira. Kasi ni kazi. Job ni job. Nire akukabita njamba bidhi. Njamba yovoro. Mutambo ni yovoro TV. Nareke tutonye kurea. Mwenu wakile mara tuko tukiro liye sinesi yetu. Atumi yetu. Mala kolo makedhi munda atia. Nikiadama kwa magetonya. Siringi mwavuko. Neto samani. Kwa nakia. Nyamu ikoro wakiso kamari mari. Iso nina sio. Ikoro wakiso kasi ombari. Na ke mwene nyaka kutiva ndo watake komiaru waluru wake. E ni nani njamba, mbithi njamba yovoro. Na uga nengu kutuara na liengi. E mokuwa e mwetu kamenye ula siyala sietu. Ida kwa ikeri monda kori yoguo. E hasuri siyao. Na angu ila kano wawe kwa kero utaka unduka mwe maondo ma ireno udhiesa. Kwa uwa ka uiro kadira. Kulora andikieto we. No ka unduka lewe kulora igiete. Ka adhina pena uotedia. Kudhina pena motulide. Umothe dhe ino wa hasu sietu na kuletela hasu. Ifongu urani. Na mwana ke ureora sukuma hasu ino rame sukumina wa mwana wa dhibitali. Stage ya dhibitali. Nitaka stage nivu makoro kwa kithu kuma mugate wake wa umudhenya. Na tundoni na mage kwa dhate tu. Nenda kukethie. Aku ureta kuwate na wiroi wake wita ni uliku. Na umete kubrada ni aje. Kwa sana. Tukethie uke tumakita kamera ili ya. Jita kwa John. Iye. Najulikana hapa kama John. Kwetu ni Tharakanithi. Wanduweta kwa Chuka. Oh, wanduweta kwa Chuka. Yes. Johnny, makoro mea ndo alathi mene yoma batithiri ya Yesu. Yoma. John ndi walipatiza Yesu, my friend. Na ukiona sa Yesu ndi anakuja. Nini kwa ukete kwa mbwari. Uli tukia na jana John. Nini kwa na yoma valeri ya ingaratuka kule uwe siya Yesu. Nini kwa na ninkia dhieta mutarapa. Mutarapa. Anyway, John, kule siya kako muatukiri ya ndoe mwole maka kuwa. Kulea Chuka. Kulea Chuka tulimaga marigu. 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 Igamba ngombe. Igamba ngombe. Igamba ngombe. Marigu kuna ni menge vio. Mono. That's good. Kito mikia nguwete ya wakuni kia tola ni menda to vuti maondo mairi meti ganite megi hasuno yaku. Pagini kuna mono kikuruwa agedhoma na karugano kaku vale musie. Naga tuye kwa wako tedeka. Katule wiroi waku nuliko brother. Wiroyo wakwa, niwe itaka Kerry John Snack City. Itakuwa Kerry John Snack City. Kerry John Snack City. Yes. Nanda wambiliri October last year. October last year. Tambio tige ntoko diwa huu. Karito waka huu wakita Kerry John Snack City. Kaindi ya kuka kukiriri ya tewe siriri ya teo kino na apana. Ni te mbitahi huu kakaunduke nono geta. Karito kune karavutia kanavutia wengi. Kerry John Snack City. Idea litoka wapi? Hiyo idea, tulikaa na my wife. Okay. Yes, tukafikiria, tutaanza biashara. Oh. Tuwasoka tuona, because we have a bigger dream. Okay. We have a bigger, let's say, goal. Yeah. Yeah, maybe someday, kumita city. City, that's good. Wow, I like it. Wale moya itakuwa. Ile itakuwa nice city. Nice city. Nice city. Kitutakiu. Kitutakiu. Yes. Uwe na kiloto kibo na wenu wakole mokro unakasitika huka kaundu. Yes. Kanawa, kana kitutakulu tuka kiabu mall, vika mall. Yes. Malutamasio. Uga mwekari thena your wife so you are married eh? Yes. That's good. Na you all depend na hii job. Yes. Afiti. Na alutu wangida wala kuka wakambele wawambele liyale? Na wambele October last year. October last year. Yes, 2020. 2020. Yes. Mwira uli ndokuwa nosio ni muwadhani, watu kene muwadhani. Plaskia nkono mwana kiyo ambele liye uiroyo mwaka mudhiru October na vingoni yo corona ilikuwa imechacha. Wakati watu walikuwa nafunga job, wendi ulikuwa unaanza job. Yes. Ni nini ulifikiria ukona apana, ukona watu wanaenda nyumbani sababu ya corona ukona tu kuje tu patana na hiyo corona embu? My wife alikuwa nafanya kazi Nairobi. Oh, Nairobi. Yes. And corona ilipokuja, kakuja ndiyo tukakaa chini. Yeah. Tukaanza kufikiria, what can we do? Yeah. Okay, I also own a company of sales and marketing. Wewe sasa? Yes. So, mimi nikona hasu ingine. Lakini, when my wife came, tukaanza kuona. After cruise job huko Nairobi? Yes, after cruise kazi pari Nairobi. Yeah. Alikuwa mwalimu. Okay. Wa language. Language school. Okay, sign language. Sina mnyo mara gina. Sio kwa sijuni. Yeah. So, alikuwa kuja tukakaa chini. And we thought, we came up with this idea. Okay. Lakini, tukatafuta. Until we came here and tukaona ni vizuri tunaweza anza kitu kama hii, tujaribu tuone kwanza. Yes. Na kidogo. Mkaza kidogo na first uliona ulianza kufikiria mambo na site.
ama kwanza tuseme capital hiyo ni kule ni kuyukaga. Yes. So ulianza kwanza ni kasai tukaona mahali poa ya kuweka hii job nitaweka pale OC ama town nikosa ulikosa nafasi. Tulikuwa tunaangalia location kwanza. Okay. Because in any business lazima kwanza uangalie location. Exactly. Yes. Exactly. So tukatembea tukaenda hadi mahali kunaitwa Kangaru kwanza. Okay. So tulikuwa tunaangalia the best location. Ulifanya pilot mkaenda na bibi yako tu. Yes. Tukatembea for 2 days. Okay, for 2 days. Yes. Wow. Tukapata mahali kwingine lakini tukiangalia flow ya watu. Okay. Yeah. Tunaona hapana hapa kuna vile utajiongelesha. Haileti shangwe mkaona hapa haki. Hapo mtambugi. Ni kweli. Yeah. So until we came hapa, yeah, tukakuja tukaona this is a good location. Okay. Hakuna mtu ambaye alikuwa amefikiria mambo kama hii. Hakuna mtu alikuwa amefikiria. Hapa mwenye alikuwa anataka kitu kama chakula, yeah, ilikuwa inabidi aende town. Aende town. Kama ni chai anataka anaenda town. Lazima yeye sababu hapa ni karibu na hospitali. Ni karibu na hospitali. Hakuna mtu ambaye alikuwa amefikiria labda anaweza wauzia kidogo chakula. Hakuna mtu alikuwa amefikiria anaweza wauzia hata kachai kidogo. After tumepata location, tulienda kwa the relevant authorities. Oh, yes. Yeah. So tukawauliza ni nini ambayo tunaweza okay tukwambie tuko na hii idea. Eh, yeah. Na location ndio kwanza hatujaona mtu mwingine ameweka. Yeah, kweli. Kwa hivyo sisi tukianza kitu kama hii inaweza kuwa aje? Eh. Yeah. Okay, wakatupatia ruhusa lakini wakatuambia you can only do takeaways kwa only sababu ni karibu na hospitali. Oh. So we cannot cook food. Yeah. Wezi pika chakula sana. Yeah. Ni takeaways. kama chips, samosa pale, smokies, sausages. Ah, kweli. Yes. Kweli na hizo vitu kuna wengine wanauza. Mkona ni kama tu ule mwenye anazungusa pale na trolley. Yes. Na after mmeweka reaction imekuaje unajua ukiweka kasi mpya? Pengine kuna wale uanga wanakufa roho mapema. Kwa magusa angoro na evenya mbona makona kuna kufumbira. Uliweka job umepick mara moja ama kidogo furu ya customers ilikujaika. Okay, after tumeweka, okay, tuliweka pande moja kwanza, kutoka hapa, hadi hivi. Mweka hii ya snacks? Yes, tukaweka hii ya snacks kwanza, ingine ilikuwa na mtu mwingine. Oh. So tulipoweka reaction, watu kidogo wakaanza pole pole tu, kwa sababu watu wangu wamejua, watu walikuwa naenda town bado. Lakini baadaye imekuja ikapiki vizuri sana, and naweza shukuru Mungu kwa yote. Mwere wale vi, turuatora nekinya kwa kinyo? Nuko mbona kesho ndio give up wera ndio musero lakini nuko ambere ina kaondoka snacks tu kidogo vaina mondo wengi wana vumbere yake that means kuna kaona mako kama kila ina mondo si wengi na yake na mwingi tekeria ndoka give up ndo na yake tena tu kavinda kai ngai ninga kukinya arave watu hapa kwa stage ya OC una targeting watu gani una target watu wa hospitali una target ya pilia wa matatu ama una target watu wenye wanatembea kwa miguu. Okay, wacha niseme hapa kwa sababu ya location nina target kila mtu. Oh, kila mtu. Kuna abiria ambao wanatoka okay kabla wakufungwe walikuwa wanatoka Nairobi. Yeah. Hao sana wanashuka gari kidogo wanakimbilia snacks ambayo wanakimbia nayo kwa gari wakienda wakikula. Haya kuna wengine hapa hospitali. Oh. Wanakujia chai in the morning kwa sababu nafungua mapema sana. So wanakujia chai pale kwa sababu nasikia wapewi nyingi sana pale. Ni kweli. Haya wengine pia ambao wanatembea labda kuna jua mtu anakuja na kaa chini kidogo unasikia kona jaa anachukua chips kidogo. Yes, so una target kila mtu. Yes. Na apart from snacks, chips na whatever, nimeona pia unakona kaduka. Ni nini nyingine unafanya hapa? Okay, after tumeanza hii ya kwanza, tulipoanza hii ya snacks. Okay. Nilionelea kazi kakuwa mzuri. Mwenye alikuwa pande ile ingine, akashindwa na kazi. Sijui niseme ni Mungu ama ni... Unajua kwangu ni Mungu, lakini kwake sijui atasema nini. Kwake pia ni Mungu, pengine anaenda mahali ingine pasuli. Ni kweli, ya. So alipohama, nikarudi, nikatoboa pande ya ndani. Nikachukua yote pamoja, nikaweka M-Pesa, nikaweka drinks, nikaweka vitu nyingi kabisa. Vitu mob kabisa. Yes. Kumbe tundura metarue kaseti kamu vemba ruwa guo gutike ndo ngiuka bu kire urathi kuri guo embu town ugituliaba ni na container unajua kupata container ni mchezo na kupata mali kama hapa huyo ni Mungu tu pia ni kweli. Wow. Na pengine kuna watu wako nyumbani wanajiulizaje na kwa makiuli ya tuwira tuwa mudembole pengine tukuro watu kifahandu mbia you know kuna mwona yes no tutila uga mambi huko zipitali pengine unyeje manyata ya Jokoma, Embu Town, Mwea, you see? Yes. Tunuretula naluwa ni andu wengi. Uiroyo no mene ni ule mbesa? Uiroyo tiga njuga ule mbesa. Ii. Ukona pesa mzuri. Ii. Kwa sababu
chips ambayo ukiweza kwa sababu nilipoanza tulikuwa tunachukua ndoo moja ya viazi. Na tukaenda tukagrow sasa hii tunachukua hata viazi gunia kama 3 ama 4. Ni kweli. Ukianza polepole tu utagrow na mimi nakwambia hii kazi ndio inalipa mahali ambapo nakaa. Ni kweli. Inalipia my brother who is in high school. We na ninafanya kila kitu na unafanya kutokana na hapa. Yes. Na ninaigua mbira wina murutu wira vugo na wa wife mko amuna kiaba. Kwa nini vanu kwa vibe busy? Mono. Nura vota kuonge kuleva mundu wengi omwe. Yes. Hata tulipoanza kidogo tulifanya kidogo na my wife tukaendelea kidogo lakini baadaye tukaona the pressure is too much. Yeah. Kuna watu ambao wanakuja kidogo wanakosa chips kwa sababu unajua mkiwa wawili ama saingine peke yako kuchonga na kila hauwezi ni peke yako. Yeah. So tukaanjiri mwingine ambaye labda anatupikia samosas kuna ya viazi ya nyama anatusaidia kuchonga viazi. Yes, na pia tunamulipa vizuri. Tunamulipa. Ni ku create job opportunities kwa my youth. Yes. Stage ni kwa kuna maondo mengi muno. Ni mkuru kuna takataka nyingi muno. Disa kana wako nekro na takataka siya wa stage pengine wako hai dakta wa ni madhugudha, ni maleta, ni tuku tuku wako hai pengine ido ane siya kinyile vandu wako wako. Disa kana wako wako kama tempo siyo? Okay, challenge kama hiyo hiko. Kuna wakati the conductors wanakimbiza customer labda anakuja kujificha hapa wanasukumana kidogo lakini tunawa contain tu tunaelewa juu ya location lakini saa nyingine unapata ametoroka na anakuja ananunua kwa hivyo hiyo siwezi sema ni mbaya hiyo huwezi sema ni mbaya hiyo ni mzuri sana na pengine mtu ako pale nyumbani nurakorwa kiulia uliangika kana pengine ni mudhomu ndai na ndo wengi agweka sijui ni ati ongemura wewe wita mwanake monini angika nikienda kwa agitethia. Okay, najua kuna vijana wengi sana ambao wako nyumbani hakuna kitu wanafanya. Okay. Kuna wengine wameachishwa kazi na kwa sababu ya hii mambo na corona. Okay. Vile ningetaka kusema ya kwamba kaa chini. Yes. Fikiria what you can do. Okay. And then start small. Yeah. Anza polepole. Usikuwe na ile tamaa ya unataka kupanda stairs unaruka kutoka first floor unaenda fifth floor. Yes. Anza polepole. Panda polepole. Na utafika mahali unaenda. Na utafika mahali. Come up with an idea. Niko sure kwa sababu kama sasa ninasikia mayouth wanapewa pesa kidogo kidogo. Yeah, kidogo kidogo pale. You can start small. Unaweza anza hata ya mayai, unaweza anza ingine mahali pengine na utafaulu kutokana na utafaulu kimaisha. Yes. Ni kweli. Muone ni usini mwana kiuletua Kelly John Snack City. Na nule kwa avingulio wila lakua na corona. Na mataro make kwa mbeo mbithi kana mundu wewe musira kura. Ambia kundule ureka we munini. Nduke woke gusa gusa. Wila nuko kitherema. Kumoku mwana wa Embu Town Dibitali. Tuna mundu letu watia? John. John. Tuka kuira wila ni wila. Kazi ni kazi. Job ni job. Negeto nale mudanyo wa Jumatatu madha wa Tamama TV ni weno ya kuende teo Voro TV kula tuka kati goku nego wetu. Jita kwa John Mwenda wetu ni Tharaka Nithi kana bantu beta kwa Chuka baba ni wakwa beta kwa Kelly John Snack City area ya Sibitari Embu General Hospital baba ni bomenda geria chips smokies sausages samosas zai na kila kitu ukienda takeaways. Ndi mwili already wa Voro TV, especially kibindi kengi kitagwa Hasosieto, yukaka every Monday. Nyingi endete mwono ni ondo nikitho mitagia wantu, na nengu itekia anaewe okelo lela kibindi kiu, na uone insights na ukabota anawe kutuweka hasola. Thank you.